Mjaji wa mahakama ya rufaa Sankale Ole Kantai anaendelea kuhojiwa na makachero katika makao makuu ya idara ya upelelezi DCI hapa jijini Nairobi. Sankale alikamatwa kati na makachero DCI jijini na Mombasa mapema hii leo na kufikishwa katika idara ya upelelezi kuhojiwa kuhusiana na kesi ya mauaji ya mfanyabiashara Tob Cohen. Na Sankale anaendelea kutoa taarifa kwa maafisa hao wa DCI. Sasa tunajumuika naye Elfas Lagat aliyoko katika makao makuu ya DCI. Lagat, baadhi ya maswali ambayo yanagonga vichwa vya wengi ni kwa nini haswa jaji huyo wa mahakama ya rufaa ameweza kuwa ni mwenye kukamatwa na kwa nini anaulizwa ni nini haswa anayeulizwa na maafisa hao wa kuchunguza mauaji maarufu kama homicide. Naam, shukran sana Hassan pamoja na Rashid. Zoezi hilo ya kuweza bila shaka kumhoji jaji Sankale Ole Kantai inaendelea kwa sasa hapa katika majengo ya DCI, ambapo tu makachero wanataka kufafanua na kujua haswa uhusiano ya jaji Sankale kwenye kesi nzima hiyo ya Tob Cohen ni nini haswa. Utakumbuka kwamba Sankale bila shaka alikamatwa na maafisa wa DCI jijini Mombasa na kufikishwa moja kwa moja hadi hapa majengo ya DCI, ambapo bila shaka zoezi hilo la kuweza kumhoji na kuelezea haswa ni nini anafahamu kuhusiana na kesi ya Tob Cohen inaendelea. Bila shaka utakumbuka Hassan kwamba Tob Cohen alipotea Julai mwaka jana na baadaye kupatikana kama ameaga dunia kwake mwezi wa Septemba. Utakumbuka kwamba mkewe Sara Wairimu alikamatwa na kutiwa kizimbani, ambapo bila shaka alikuwa ndiye mshukiwa mkuu kwenye mauaji ya Tob Cohen. Utakumbuka tu baadaye kwamba baada ya wiki tatu hivi mwezi wa Oktoba, Sara aliweza kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni mbili. Bila shaka kumradhi haswa, na sasa kwamba uchunguzi huo iwapo waliweza kuhusiana na kifo cha mumewe Tob Cohen unaendeshwa. Lakini ambacho kimeibuka na kufanya kuwa ni jambo ambalo linazungumziwa sana ni nafasi ambayo jaji Sankale Ole Kantai anayo haswa kuhusiana na kesi hii. Makachero tu wanataka kufahamu iwapo jaji huyu alihitilafiana na harakati zima ya uchunguzi wa Tob Cohen, ambayo bila shaka tupa hapa kuhakikisha na kuweza kuzungumza na makachero punde tu watakapokamilisha kumhoji Sankale. Utakumbuka tu kwamba bila shaka swala zima ya idara ya mahakama imeweza kuwa inazua hisia mseto hasa na Rashid. Manake unaona kwamba maafisa wa DCI wanamnasa ama kumkamata mshukiwa, na vile vile kesi inasemekana kupata tu hitilafu inapofika kwenye idara ya mahakama. Ni swala zima tu ambayo kurunzi sasa inamulikwa sana kwa idara ya mahakama kwa jinsi ambavyo wanatatua kesi. Iwapo kwamba unaona kwamba jaji wa mahakama ya rufaa ameweza kukamatwa na kuelezea ni nini haswa alifanya kuhusiana na kesi hiyo nzima ambayo iligonga vichwa habari mwaka jana. Tupo hapa kwa katika majengo ya DCI kufuatilia jambo hili kwa karibu, na punde tu baada ya makachero atakapomaliza kumhoji Sankale tutaweza kufahamu zaidi habari ambazo tutaweza kujulisha. Hassan pamoja na Rashid.